Naam, leo tunaangazia nchi ya Haiti, nchi ambayo ilikuwa ni nchi ya pili duniani kuweza kuwa nchi huru kutoka kwa wakoloni na mabeberu ambao walikuwa wakinyanyasa watu wake, yaani raia wake, kipindi cha miaka ile ya ukoloni. Manake mwaka wa 1802 nchi ya Haiti iliweza kujinyakulia uhuru wake kutoka kwa Wafaransa. Karibu kwenye simulizi ya leo. Mimi naitwa Thomas Nyakiro. Haiti, sehemu ya magharibi ya kisiwa cha Hispaniola. Awali ilikuwa makazi ya watu wa Taino. Hawa walikuwa na jamii zilizostaarabika, zikiongozwa na Cascius, yani machifu, na ziliendesha kilimo, uvuvi na ufundi wa mikono. Kisiwa hiki kiligunduliwa na Christopher Columbus mwaka 1492, na baadaye Wahispania walikalia sehemu ya mashariki ya kisiwa hicho ambacho kwa sasa ni sehemu ya Jamhuri ya Dominica. Katika karne ya 17, Wafaransa walichukua sehemu ya magharibi ya kisiwa na kuunda koloni ya Saint Domingue. Koloni hii ikawa moja ya tajiri zaidi katika Karibiani kwa sababu ya uzalishaji mkubwa wa kahawa na sukari kwenye mashamba makubwa yaliyokuwa yakifanywa kazi na watumwa kutoka Afrika. Wafaransa walifanya kazi ya kutengeneza mfumo wa uchumi ulioegemea kwenye kilimo kikubwa cha mashamba, huku wakiwatesa, kuwanyanyasa na kuwafanyisha kazi ngumu watumwa. Kwa hivyo, maisha ya watumwa yalikuwa magumu sana, na hali hii ilipelekea kuanzisha vuguvugu la kupinga utumwa na hatimaye mapinduzi. Mnamo mwaka 1791, watumwa walizindua uasi mkubwa uliosababisha vita vya miaka mingi. Viongozi mashuhuri wa uasi huu walikuwa Toussaint Ouverture na Jean-Jacques Dessalines. Licha ya upinzani mkali kutoka kwa Wafaransa, mwaka 1804 Haiti ilitangaza uhuru wake na kuwa taifa la kwanza la weusi kujitawala duniani na taifa la pili kujitawala katika Amerika baada ya Marekani. Hata hivyo, uhuru au kuleta amani mara moja, Haiti ilikabiliwa na changamoto nyingi, ikiwa na pamoja na kudaiwa fidia kubwa na Ufaransa mwaka 1825, ambayo iliingiza nchi hiyo kwenye madeni makubwa. Mauaji ya Dessalines ya mwaka 1806 yalizua na kuzusha vita vya ndani na kuwanya nchi katika ufalme wa kaskazini chini ya Henry Christophe na jamhuri ya kusini chini ya Alexandre Petion. Karne ya 20, Haiti ilijikuta chini ya udikteta mkali wa Francois Papadoc Duvalier na mwanawe Jean-Claude Baby Doc Duvalier. Kutawala kwa hofu na udhalimu, familia hii ilishikilia madaraka kutoka mwaka 1957 hadi mwaka 1986. Baada ya kuondolewa kwa Duvalier, nchi ilikumbwa na mapinduzi ya kijeshi na vurugu za kisiasa. Vilevile, mwisho wa karne 20 na mwanzo wa karne 21, Haiti iliendelea kupitia vipindi vya misukosuko vya kisiasa na majanga ya asili. Tetemeko la ardhi la mwaka wa 2010 ilisababisha maafa makubwa, ikiwa mamia ya maelfu ya watu na kuacha mamilioni bila makazi. Hali hii ilizidisha matatizo ya kiuchumi na kijamii pia ya kiwepo. Simulizi hii itaendelea katika sehemu ya pili.